kuu, sema nikitembea dunia Baba yetu na Mungu mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, wewe uliyetuita wanadamu wote katika pendo lako kwa neema, kwa njia ya msalaba na kufa kwa Kristo Yesu msalabani, ili kila mwanadamu apate kufikia toba na ondoleo la dhambi kwa uzima wa milele kwa ulimwengu ule ujao. Baba, katika walioitwa ukateua, ukawatengeneza wengine kwa makusudi ya wito uliowaitia. Ukasema, kama vile mimi nilivyotumwa ulimwenguni, mimi nami ninawapeleka ninyi vivyo hivyo ulimwenguni. Hata ukasema, enendeni ulimwenguni mote, mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote ambayo nimewafundisha. Mimi sitawaacha, mimi sitawapungukia, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Baba, ambaye neno lako ni amina na kweli, hata si mwanadamu useme uongo, wala si mtu hata ujute. Ikiwa umesema, Mungu umetenda. Hata ukasema, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Bwana, ukatoa mwaliko ukisema, mwombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi katika shamba. Baba, ni saa yetu kusimama mbele za uso wako na kuomba kwa ajili ya ndugu hawa ambao tuliitwa pamoja nao katika wito wa neema ya wokovu, lakini katikati yetu umewachagua wakawe watendakazi katika shamba kwa ajili ya mavuno. Hawawezi bila msaada wako, hawawezi bila uwepo wako, maana umesema wewe ndiye mzabibu, hawa wote ni matawi. Tawi lisipokaa ndani yako kamwe haliwezi kuzaa, na lisipozaa hilo tawi, umesema lenyewe litakatwa, mzabibu utabaki, na tawi likishakatwa litatupwa kwenye moto usiozimika. Lakini tawi lile lizalo, hakika yake litasafishwa sana ili lizidi kuzaa sana. Ninaomba Mungu, mimi na kanisa hili lote, kwa ajili ya ndugu hao wanaposimama katika neema na katika wito uliowaitia kwa ajili ya kazi yako na kanisa lako, na kwa ajili ya msalaba wako na kafara ya damu yako msalabani. Wasimame katika makusudi, wasimame katika wito, wasimame katika neema, wasimame katika kazi. Leo watu hao wameitwa na leo watu hao wameteuliwa, ili katika udhaifu wakapokea nguvu ya kuyanena yale maneno ya uzima, kama mwimbaji mmoja alivyoandika katika tenzi za rohoni akisema, Bwana uliyewaita watakatifu wako. Nasi tunajua umewaita watakatifu wako ili wawe mitume na manabii, wapate kuzifanya kazi ambazo Kristo Yesu ulizifanya na unazotaka kuzifanya kwa vile unavyotaka kufanya.
Ninawaombea hawa, sikuombei ulimwengu mzima, bali hawa wapokee ushirika wa Roho Mtakatifu tangu sasa. Ile kazi uliyowaitia isiwe mzigo kwao, isiwe jaribu kwao, isiwe kitanzi kwao, isiwe mtego kwao, isiwe anguko lao. Wasijivune kwa nguvu unazowapa sasa kwa kazi, wasijivune kwa title ulizowapa, bali kwa majina na heshima watakazopata wajue wao ni watumwa wa Kristo kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Mungu, imeandikwa, nilimuona Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta, ili mkono wangu uwe pamoja naye daima. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, ninamtangaza leo Protasia Samuel Komba kwa mamlaka ulionipa, kwamba tangu sasa rasmi amekuwa askofu msaidizi katika makanisa ya ghorofani duniani kote. Wito, neema, mafunuo ya Roho, karama za Roho na matunda ya Roho yaliyoumbika ndani yake yatakutolea Mungu matunda, ili kazi ya msalaba isiwe bure. Neema ya Kristo Yesu itembee na wewe katika kiti Mungu amekupa. Ukae hapo, usiwe kama Adamu aliyeuza kiti kwa tunda akaweka adui, bali ukae hapo kama mtumwa mwaminifu, hata Bwana wako Kristo atakapokuja akukute umeketi kwenye kazi aliyokuachia. Atakufanya kuwa mkuu kati ya makabila ya watu wengi mbele za hukumu ya Mungu kwa wanadamu. Roho Mtakatifu atembee na wewe. Roho Mtakatifu akuguse. Roho Mtakatifu asikuache. Uweza wake na nguvu zake ziwe pamoja na wewe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu ukamwambia Samueli nabii wako kwamba usimlilie tena Sauli, maana mimi nimemkataa asiwe mkuu kati ya watu wangu. Nimejipatia mtu mwingine mwenye moyo wa kunipendeza atakayewachunga Israeli. Tia pembe yako mafuta, uende mpaka kwenye nyumba ya Yese. Nabii Samueli akasogea. Nabii Samueli akachukua pembe. Nabii Samueli akatia mafuta. Nabii Samueli akaenda katika nyumba ya Yese, akamwambia Yese, walete watoto wako hapa. Yese akawaleta watoto 7 ambao kati ya hao hakuna aliyekubalika, kwa sababu aliyechaguliwa na Mungu hayupo miongoni mwa wanaochaguliwa na ulimwengu. Walioitwa na Mungu hawapo miongoni mwa walioitwa na ulimwengu, bali wametengwa katika vichaka, wakifunzwa na kuongozwa na kutunzwa katika kukabiliana na simba na dubu, wakati wakifundishwa kuchunga kondoo, ili watakaposimama katika zamu wafanye kwa uaminifu vile ambavyo umewatuma kwa ushuhuda wa kukataliwa kwao na ushuhuda wa mapambano yao. Leo hii Bwana, pembe yangu nimeitia mafuta kwa ajili ya David mtumwa wako, na sasa ninatangaza mbingu, uwepo wa mbingu juu ya maisha yake. Kama kuna kikwazo cha kimbingu kilichoficha wito na karama zake, kilichoficha maisha na mwenendo wake, sasa kwa jina la Yesu rasmi nimemtangaza katika nafasi ya mkurugenzi wa idara ya Injili
na umishonari. Mungu, kazi hii sio ndogo, ni kubwa sana. Kwa nguvu zake hawezi, akili zake haziwezi, taaluma yake haiwezi, maarifa yake hawezi, elimu yake haiwezi, cheo chake hakiwezi, umbo lake haliwezi, wala hakuna chochote alicho nacho, wala kwa namna yote alivyo anavyoweza kufanya hayo, isipokuwa kwa Roho wako. Ndivyo ilivyoandikwa, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Kwa mafuta haya nimemtangaza rasmi kuwa mkurugenzi mtendaji katika idara ya uinjilisti na umishonari kimataifa kwa jina la Yesu, ili injili iwafikie wote. Uwepo wako Mungu na neema yako Kristo ikawe juu yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Chapia Yesu makofi. Kwa hiyo anasemaje? Kila mtu anayemwamini Mungu amemwamini ili awe na neema ya kushinda kinachoshindana naye, lakini matokeo au uwezo wa kushindana na hicho unategemea kiwango cha imani yako.